wa scout wa chisa. Bachileta listi ya wantua wa sadi lewa kwa kwa dynamo. Wakamba vionze hivyo ntufo na hapo mbelo these years. Kusa tuwe kafe pa mkumo wakamba kwa ti... Kwa ti nida bondi wa kulira pa mchanga zona. Pa mkumo fe wakamba. Uzole kukulira. Ni chupa kwa te chimu unwa chimo. Bwonsi wala tea bola. Nombo mwana unitea tea wili. So alefo kwa tepa yomu nangu kwa ina shari ya tea bola. Fete chinti unwa.